hatutaki uongo. Imefika mahali hatutauziwa uoga. Na baba, sisi jambo moja ambalo tunangoja ni kwamba wewe ndio ulishinda kura tarehe 8. Hatutaki handshake, tunataka wewe utuite pale Nairobi, tuelekee State House tumuondoe William Ruto. Maboko oye! Maboko oye! Mlolongo oye! Baba, jambo lingine, sisi tunajua kwamba Mheshimiwa Chebukati alipewa pesa uliposema kwamba alikuja kwako nyumbani kwako. Tunataka ifike tarehe ueleze wananchi Mheshimiwa Chebukati alikuja kwako kufanya nini, na kama ni pesa tujue kwamba alikuja kuchukua pesa, na kama si pesa pia tujue alikuja kufanya nini. Jambo la mwisho, sisi tunasema kama vijana wako baba kwamba tuko tayari kutembea na wewe, tuko tayari kwenda jela, tuko tayari kukufa. Kama kukufa ni kwa haki, tuko tayari kukufa. Na hiyo safari baba umeanza, tutatembea na wewe, tutaenda na wewe kila mahali katika nchi ya Kenya kuhakikisha kwamba haki yetu ya tarehe 8 imeweza kutimizwa. Kwa hayo mengi, asanteni watu wa Mlolongo. Kuna zingine Kenya zinafaa kuibwa.